vizuri, umeacha makanisa mangapi, ukaona ngoja niende kule kijijini, nikaabudu na wale watu. Mungu akubariki. Mungu azidi kukujaza mafuta zaidi. Afu nimefurahi kumbe wewe ni kaka yangu. Siongeze makofi kwa kaka yangu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ujisikie uko nyumbani. Wakati mwingine ukipita juu hapa kuna Abraham. Wacha nimpitie niende pale Mamre wakati wowote. Lakini kwa niaba ya kanisa nikupe pole kwa kufiwa. Mungu akupe faraja na akusafirishe salama. Kanisa tunampenda. Tunatamani kumuona. Karibu sana kwenye madhabahu ya Mamre. Tutawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi ya heshima kwa ajili ya mtoto. Ah. Kuna maneno alikuwa anarudia. Jamani tusimseme mama. Sio vitu gani vinawapaga watu ukakasi huko nje hata mimi sijui. Lakini amejaribu kuyarudia sana. Hebu mwambie Mungu nisaidie. Nisiwe mmoja kati ya watu hao. Nisiwe mmoja kati ya watu hao. Amen. Amen. Lakini nashukuru kutufuatilia. Ukiona mtu wa Mungu anakufuatilia, watu wa Mungu wengi wamekuwa kitufuatilia, lakini atakwambia nabii, atamwambia secretary, naomba nimuone nabii ofisini. I need anointing, nahitaji upako. Lakini huyo ameona hapana, mimi ngoja niende madhabahuni kabisa. Wala sihitaji kumuona nabii ofisini na sijapata taarifa zake za kiofisi. Lakini nilifanikiwa jana usiku kuongea naye. Akaniambia amefiwa na anapita lakini anatamani aabudu na sisi. Amesema alishawahi kufika kwetu. Nitakuwa nimesahau lakini nashukuru kunikumbusha. Karibu sana, hapa ni nyumbani. Wakati mwingine tutafurahi ukituhudumia pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba ushike Biblia yako. Nikupeleke katika unabii wa neno. Kisha tuendelee na maombi yetu. Tuko season ya maombi. Tumebakiza siku chache sana. Jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simama ushike Biblia yako. Unificha, unificha, adui hatani pata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Achilia neno lako kwetu liwe mafuta. Achilia neno kwako liwe msaada wetu. Elikuwa na Bwana Yesu, yeye ndiye jibu la maisha. Elikuwa na Bwana Yesu, yeye ndiye jibu la maisha, yeye ni Bwana Mungu mwaminifu. Oh,
moyo wangu sema na sema na sema na moyo wangu sema na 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 Tupande Bwana katika mito ibubujika. Sema na maisha yetu. Sema na kanisa lako. Nitumie mtumishi wako Bwana. Nami niko tayari kutumiwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tufungue kitabu cha Torati. Kumbukumbu la Torati. Sijasema ukae. Torati sura 11. Mstari wa 12. Asante Bwana Yesu. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Nataka tuombe. Kama unavyojua tuko season ya maombi. Kabla sio kupatia neno la unabii, nataka nikupatie neno lako la unabii la maombi. Neno la Bwana linasema ya kwamba nayo ni nchi itunzwayo. Kama unavyojua tuko katika programu inayosema mimi ni mchi. Mimi ni mchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Ee Mungu, jicho lako lisitoke kwangu kuanzia hii Januari mwanzo wa mwaka mpaka nitakapofika Disemba. Usiweke macho yako pembeni. Elekeza macho yako kwa familia yangu. Elekeza kwa madhabahu. Elekeza kwa maisha yangu. Ee Mungu wa madhabahu ya Mamre, macho yako, mimi ni nchi, macho yako yaelekezwe kwangu. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ninapoomba sasa. Ninapoomba sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Macho yako. Macho yako. Yawe nami. Yawe nami. Mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka. Mpaka mwisho wa mwaka. Mpaka mwisho wa mwaka. Omba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu Kristo. Achilia macho yako. Achilia macho yako. Ere kaza machoko kwangu, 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 ere kaza mach
Ninatabiri kwa maisha yako. Macho ya kichawi yaliyoelekezwa kwako yafe na jicho la Jehova likutazame kuanzia Januari mpaka Disemba. Watu wanaweza kukutazama wakawa na kikomo, lakini mbingu zikikutazama, Mungu akikutazama, hata acha mguu wako sogezwe. Asia yeye aliye mlinzi wa PMIC. Sema napokea katika jina la Yesu. Napokea katika jina la Yesu. Hautatazamwa na wachawi. Hautatazamwa na wabaya. Kioo cha wachawi hakitakutazama. Huduma yako haitatazamwa na wabaya. Bwana akutazame katika jina la Yesu. Kaa chini mwana. Utaomba hii prayer point atokiwa nyumbani. Nitazame mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Usiache nikafia njiani. Usiache nikakwama njiani. Kibiashara, kiuchumi, maono yangu, ndoto zangu, watoto wangu, kazi yangu, afya yangu, nisikwame njiani. Nipe kuenda wewe Mungu tazamaye, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ndiye ninayekuhitaji katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mji, the city, mji. Hilo ndilo somo letu. Programu yetu inasema mimi ni mji. Sasa tunaenda kuuelewa mji. Ukifungua kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura 17 kuanzia mstari wa 6. Matendo ya Mitume. Na walipowakosa wakamkokota Yohana na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakawapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Mungu alibariki neno lake. Amen. Nimekufundisha somo linalosema fanya badiliko, kuwa athari. Nilikufundisha sehemu ya kwanza kabla sijaenda Mwanza. Nikiwa Mwanza nikafundisha sehemu ya pili. Amen. Wale mliofuatilia somo kwenye mtandao YouTube na Facebook. Na leo nitakufundisha sehemu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa nikitembea na hii scripture inayosema wakawakamata. Walipoona wamewakosa, hao walikuwa kina Paulo, walipoona wamewakosa wakawakokota Yohana na baadhi mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Nikakufundisha kwamba huwezi kufanya athari, lazima ufanye mapinduzi. Katika ulimwengu huu unahitaji kufanya mapinduzi ya mambo. Kuna mambo unatakiwa uyapindue. Wanasema HIV haina tiba, unasema na muamini Yesu, tiba ipo. Nasema na mtu unampotezea muda. Wanasema uwezi kupona kansa, unasema kwa jina la Yesu mimi ninapokea uponyaji. Wanasema haiwezekani, unasema inawezekana. Nikakufundisha mtu mwenye kufanya athari ni mtu anayetunza muda. Mtu mwenye kufanya athari ni mtu asiye na hofu. Mtu mwenye kufanya athari ni mtu mwenye kufanya maamuzi. Lazima uwe na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nitakuwa nikisema vikwazo vinavyozuia mtu asifanye badiliko. Wewe ni mwimbaji lakini unaona hauoni badiliko. Ina maana unafanya athari katika huduma yako, lakini kuna kikwazo
hakuna gate linazuia usiweze kufanya badiliko. Yamkini wewe ni mfanye biashara, biashara haiendi, unataka kufanya badiliko uwe kama kina Bill Gates, lakini unaona hauwezi. Juzi nikasema nikiwa Mwanza, kuna watu wanafanya athari, wanawaza kwenda mwezini kutengeneza hoteli ya kupumzika. Wewe bado hata kibanda cha kufugia kuku una. Kuna watu wanafanya athari, wanawaza kuzama baharini kujenga nyumba ya kupumzika huko. Wewe bado ukimwona mtu tu amenunua hiyo gari unasema ni Freemason. Hivyo hatuwezi kufanya badiliko. Kama nahitaji kufanya badiliko, nikasema walikuwako kina David, wako katika familia anachunga tu ng'ombe. Alipohitaji badiliko akakutana na kaka yake, akamwambia ninakufahamu wewe ni mtazamaji wa vita, umekuja kutazama vita. Lakini Daudi akasema hapana, nilishawahi huwa simba, hakuna aliyeniona. Nataka kufanya badiliko, watu nimepatiwa wako hapa, nataka wanione kwamba ninaweza kufanya badiliko. Akamwacha kaka yake, akageukia watu, nikimuua huyo Mfilisti asiyetahiriwa nitapewa nini? Nataka kufanya badiliko, badiliko ya nyumba yetu, badiliko la maisha yangu, hata mambo yangu yaonekane. Niliua dubu sijaonekana, nimeua simba sijaonekana, sasa nataka nyota yangu ionekane. Waweza kufanya badiliko, waweza kuweka badiliko. Nasema na mtu anayenielewa hapa, nasema na prophetic baby, if you're not here which is say fire. Kache badiliko. Hivyo kwa Daudi tuwaweza kusema Eliabu alikuwa kikwazo. Kikwazo. Kuna vikwazo vinaweza kukaa kwenye maisha ya mtu. Kilo fanyacho kina bounce. Kilo unachofanya kina kata. Roho ya delay inaingia. Roho ya kuchelewesha inaingia. Kwa Daudi kikwazo chake alikuwa ni Eliabu. Ni ndugu wa familia. Lakini wewe kama mchi lao waweza kuwasha taa. Waweza kuwasha taa, kikwazo kikaondoka. Waweza kupamua rango. Nikasema kuna watu unakaa na vikwazo, haujui kikwazo. Roda kakaa kwenye kirango akazuia, anasema nimesikia sauti ya Petro lakini haendi kumfungulia. Kuna mtu pia mwaisia nji wala hakai, lakini bado anakuwa kikwazo, anasema ni Freemason, wanatumia maji, hawana Mungu, na adui anazidi kuchezea maisha yako. Leo natabiri kama nabii wa Bwana, sauti kwa kichwani pangu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jina langu naitwa Esther Bukuku. Some people they call me Mawani. Today I prophesy to you, magonjwa yatakaa kwako. Amen. Aibu haitakaa kwako. Amen. Vikwazo havitakaa kwako. Amen. Mungu akutazame, Mungu akupiganie, ujenge. Pokea kujua, pokea nyumba ya heshima, pokea maisha ya heshima, pokea kibali. Mwaka 2021 vikwazo viondoke. Amen. Vikwazo viondoke. Amen. Na pomoa vikwazo. Leo nimetumwa na Bwana niondoe kila vikwazo. Vikwazo vya magonjwa, vikwazo vya mateso, vikwazo kwa huduma yako. Amen. Vikwazo kwa biashara yako. Amen. Vikwazo kwa watoto wako. Natabiri kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kama wewe sio mchawi sema napokea. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Utasa ni vikwazo. Madeni ni vikwazo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema vikwazo viondoke. Amen. Vikwazo viondoke. Madeni yaondoke. Aibu iondoke. Tembea watu wawili, mwambie mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Tembea, toa sauti yako, mwambie mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Wa ushindi wako na useme. Unaonekana utafia mwezi wa sita. Mimi ni mshindi. Toa sauti yako, mwambie mimi ni mshindi. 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 Pokea kwa jina.
jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Kaa chini wana. Adui huweka vikwazo. Yes. Unakuwa mtu wa tofauti. Paulo aliitwa mkorofi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 24 kuanzia ule mstari wa 5. Kuna mambo nayafanya haueleweki. Unakuwa ni siri ya Mungu. Haueleweki kabisa. Watu wengine wanataka kuona umechanganyikiwa, lakini mbele za Mungu unafanya tofauti. Amen. Kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitina katika Wayahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanadharai. Paulo aliitwa ni kichwa cha madhehebu, kisha aliitwa ni mkorofi. Kuna mambo unaweza kufanya watu wote wanaweza sikuelewa, watakupatia na jina. Oh yes. Paulo alipindua, alifanya tofauti. Akiwa na wakokota watu wa Mungu hawakumuita majina haya. Alipomgeukia Yesu, alipompokea Yesu, akiwa njiani kuelekea Damascus, alipokutana na neema ya Yesu, akaanza kufungua makanisa, akaanza kuhubiri injili, akaanza sometime unafanya mambo mazuri, bado adui anasema wewe unafanya mabaya. Wakamuita mkorofi. Tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanadharai. Lakini Paulo alikuwa amebeba ujumbe wa kuanzisha dhehebu. Hivyo Paulo waweza kumuita huu ni mji. Alikuwa anafanya vijiji vya makanisa, anafungua. Kila kienda ameenda Kolinso, ameenda Rumi, akafungua makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachotaka ufanye? Upeleke injili kwenye nyumba yenu. Kinachokuwa kiwezekana, kilichomkwamisha baba yako wewe utakimalizia, kilichokwamisha mama yako wewe utakisimamisha tena, kilichozuia watu wa kwenu wewe utaweka badiliko. Say I connect. I connect. Jesus na. Amen. Paulo akafanya kazi. Ukitaka ufanye tofauti usichoke. Usiwe mtu anayechoka. Roho ya kuchoka inakurudisha nyuma. Usiridhike. Usiridhike na kila siku jione wewe bado. Mara nyingi watu waliofanikiwa, Mungu amlaze pema mzee mengi. Yamkini hata alivyokuwa alikuwa bado anahitaji kufanya kitu kingine kipi. Leo hii hayupo, lakini IPP tunaona bado zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu kila leo wana ule utofauti. Alipokuwepo baba wa taifa bado yuko hai. Kila leo alikuwa anataka kuiona Tanzania vile iwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi hayuko madarakani, lakini anatamani kuona kuna vitu fulani vitokee kwenye taifa letu. Yamkini angekuepo leo, angemuita Magufuli, njoo nyumbani kwangu tunywe uji. Kwa sababu kuna vitu alikuwa anataka kuviona kwa Tanzania, vitu vyenye msimamo, msimamo wa kwetu tu, kwamba sisi hatupangiwi na watu. Oh, tunamwamini yes. Mungu tuweza kuishi kwa kumwamini Mungu. Ndio. Pati Yesu makofi. Yeah. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 14, anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Somo langu linasema mimi ni mji. Hauwezi kusitirika. Ina maana ukiwa mlimani waweza kuonekana. Na ukiendelea kusoma anasema mstari wa 15, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Ina maana wewe ukiwa ni nuru, ukiwa taa, leo ukiwa ni mji, waweza kuiangazia familia yako. Yes. Waweza kumaliza magonjwa ya asma, waweza kuondoa umaskini ulio nyumbani. Wewe ukiwa ni mji, ndio maana leo tunaombea udongo. Yes. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa mlimani. Unatakiwa mwambie Mungu niwashe mwaka 2021. Oh, yes. Niwashe mimi. Yes. Niwashe jina langu. Oh, yes. Nifanye kuwa taa. Oh, yes. Nikomboe watu wa kwetu. Oh, yes. Nikomboe familia yetu. Oh, yes. Nikomboe kizazi chetu. Oh, yes. Mungu akupe kushaini. Anasema kwenye Isaya 60, inuka uangaze. Mungu akuangaze. Akuweke kwenye kilima. Leo nimekuja mtu angaze. Nimekuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Oh, yes. Naachilia sauti ya nguvu ya Mungu. Oh, yes. Na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana, oh, yes. Kupe kuangaza. Bwana, kuangazie. Napokea. Biashara yako iangaze. Njia zako
iangaze, kazi yako iangaze katika jina la Yesu. Pokea kuangaza giza liondoke, giza la magonjwa, giza la madeni, giza la umaskini. Leo ninalikemea, natabiri kwa jina la Yesu. Bwana kupe kuangaza. Huwezi kumshusha mtu aliyepandishwa na Mungu. Huwezi kumtazamia chini mtu aliyewekwa na Mungu. Huwezi kumkataa mtu aliyekubarika na Mungu. When God say yes, yes, nobody can say no. Shout fire! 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 Mama is back. Mama is back. Mungu akikuwasha hakuna atakaye kuzuia. Mungu akiwasha biashara yako, wateja watakuja wenyewe. Mungu akiwasha nyumba yako, mazuri atakuja yenyewe. Nasema leo paa kwa kirima, paa kwenye kirima uonekane mwanzangu. Ukisoma kitabu cha Hesabu, neno la Mungu linasema utamlaniche mtu ambaye kulaniwa na Mungu. Paka virima ni watu wakao peke yao, ni watu waliojitenga. Tumekaa kwenye madhabahu ya mamre, tuko ya mumakao. Tunatembea kwa imani, tunaishi kwa imani, tunamwamini Mungu. Hakuna atakayepinga hilo. Mungu akupe ulinzi kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi kwa damu ya Yesu. Nasema ulinzi. Napokea ulinzi kwa jina la Yesu. Kaa chini mwana. Wewe ni mji, lazima ufanye mabadiliko. Wewe ni mji, lazima uweke mabadiliko. Walichokwama watu wa Queen, wewe utakiendeleza. Amen. Kwa sababu wewe umewekwa juu ya kilima. Amen. Ni watu wakao peke yao, unaangaza mahali. Amen. Kuna mahali unaangaza. Habari zako zitatafutwa. Amen. Habari zako zitatafutwa tena. Oh, yes. Watu watakutafuta tena. Amen. Hautasubiri kutangazwa. Jehova atakutangaza. Amen. Neno la Mungu linasema taa haiwezi kuwaka kama ikiwa chini ya pishi. Kuna watu unawaka lakini uko chini ya meza. Nimejuaje? Ni pale umeenda kuuza, umerudi jioni huna kitu. Help us mama. Ni pale umeenda saluni, hajaingia mteja hata huyu. Tusaidie mama. Wewe unawaka kweli lakini uko chini ya meza. Hauonekani mwanangu. Umekaa saluni, wenzio wanaingia saluni ya mwenzio. Umefungua duka, wanapitiliza, wanaenda kwa mwenzio. Yaani kila unachofanya, wanakuambia umegeuza. Wewe mwanangu taa yako iko chini ya meza. Amen. Leo Mungu anasema niitoe. Amen. Hiyo taa ninaitoa. Oh yes. Taa iliyowekwa Marangu. Oh yes. Leo ninaiweka mjini. Amen. Taa iliyowekwa Machame. Oh yes. Leo ninaiweka mjini. Amen. Niko Kibosho. Oh yes. Niko Uru. Oh yes. Sema mama toa. Mama toa. Kwa jina la Yesu. Toa. Niko Kibosho. Mama toa. Niko Kishindi. Toa. Niko Machame. Toa. Niko Arusha. Toa. Niko Marangu. Natoa kwa jina la Yesu. Natoa kwa damu ya Yesu. Niko Kibororoni. Natoa kwa jina la Yesu. Niko Maimoria. Natoa kwa jina la Yesu. Chomoka. Chomoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chomoka. Chomoka. All of you. I say come out. I say out. Tembelea watu wawili, mwambie I am a city. Tembelea mwambie mimi ni mji. I am a city. I am a city. I am a city. I am a city. Mimi ni mji. I am a city. Mimi ni mji. I am a city. Mimi ni mji. Katika jina la Yesu. Amen. Pale walipokufungia, oh yes, watakutoa wenyewe. Oh yes. Walipoficha nyota yako, oh yes, wataitoa wenyewe. Oh yes. Walipoficha jina lako, oh yes, watalitoa wenyewe. Walitoa. Walipoficha biashara yako, oh yes, wataitoa wenyewe. I connect mama. Hawa nao, hawa nao wamefika mpaka huku. Mm. Leo utajitokeza utasema huyu naye amekuja mpaka huku. Mm. Hata kama hujaenda kijijini, uh-huh, kwa ndoto utaenda. Amen. Amen. Wangapi nimekuwa nikiwatokea kwenye ndoto? Leo Mungu anaenda kukubadilisha. Amen. Oh yes. Kupitia maombi haya. Oh yes. Huko Arusha. Uh-huh. Watashangaa umefika Kibosho. Amen. Oh yes.
Huyu naye wa kwa nabii Esta amefika mpaka huko. Huyu naye wa kwa nabii Esta amefika mpaka huko. Huyu naye wa kwa nabii Esta amefika mpaka huko. Nasema nenda. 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 Kwa jina la Yesu. Nenda. Kwa damu ya Yesu. Nenda. Sema mimi ni mchi. Mimi ni mchi. Mimi ni mchi wewe. Mimi ni mchi. Maliza mchuo. Mimi ni mchi. Tengeneza mchuo kina sua. Mimi ni mchi. Maliza kila mapepo. Maliza kila mizimu. Maliza kila magonjwa. Ondoa udongo wa mauti. Sema mimi ni mchi. Mimi ni mchi. Mimi ni mchi. Mimi ni mchi. Kwa jina la Yesu. Mama is back. I connect. Mama one. Shout a fire. Fire. Mama one is talking. Pretty. Mama, you are too much. Wakati mwingine. Yes. Nimekuwa nikichuliza. Iweje kina Paulo wewe habari ya mji. Download theology. How are now? Ifike wakati Mama Diane. Waseme una amefika mpaka huku kwetu. Mm-hmm. Washangae tu umejitokeza unasema fire. Amen. Fire. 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 Fanya badiliko. Amen. Fanya badiliko. Napokea kwa jina la Yesu. Fanya badiliko. Amen. Enough is enough. Amen. Hakuna kulia tena. Amen. Bwana anakufuta machozi. Amen. Waliotaka utokwe machozi. Yes. Yatawatoka wao. Amen. Waliotaka utie aibu. Yes. Neno linaniambia. Amen. Kwenye kitabu cha Danieli. Vijana watatu. Wakiingizwa kwa tanuri. Wala moto. Wala nguo zao. Hazikushikwa na madhara. Yes. Watu wanaofanya tofauti. Yes. Ugonjwa hautakuzika mwaka huu. Amen. Hilo tatizo halitakuingiza kwa aibu mwaka huu. Amen. Kama unaniamini kama nabii wa Bwana. Yes. Kama mimi ni mama yako. Oh yes. Ninapokea mara saba. Napokea. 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 Kaa chini mwanangu. Amen. Naona badiliko. Amen. Napokea. Naona ukifanya badiliko. Napokea kwa jina. Naona ukifanya badiliko. Napokea. Mimi naona badiliko. Amen. Walizani utakufa, watashangaa huyu naye amekuja huko. Wao nafikiria madeni atakutia aibu. Mimi naona yanamalizwa. Amen. Mimi ninaona hivyo. Amen. Sijui wewe unaona nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kufanya tofauti. Kuna muhitaji mtu mwenye nguvu ya kuona. Unaona kushinda kabla ya kushinda. Yaani haujashinda. Ulishakimbia mbio wewe. Uh-huh. Haujashinda lakini unaona umeshashinda yani. Oh Jesus. Ndio maana namwambia Mungu. Jicho lako liwe na mimi mwanzo mpaka mwisho. Amen. Macho ya watu yakija yatafika kikomo. Amen. Watu wanasema Esther kesho. Yes. Esther kesho. Mm-hmm. Esther kesho. Mm-hmm. Talk as people. Wewe wacha waongee, lakini mimi najua kuna mwisho na uelekeo. Amen. Kuna mwisho wa mtoto wako atalia nya. Amen. Kuna mwisho wa kampuni yako. Amen. Ambao Mungu anauona. Amen. Kuna mwisho wa duka lako. Amen. Ambao Mungu analiona. Amen. Mungu akupe badiliko. Napokea badiliko kwa jina la Yesu. Naona badiliko hapa. Napokea badiliko. Watu watatu chukua hiyo neema. Watu wanne chukua hiyo neema. Wa kwanza ni huyo. Wa pili ni huyo. Wa tatu ni huyo. Wa nne ni huyo. Wa tano ni huyo. Say ho! Ah! Yes. Powerful mommy, preach my shenderebo. I receive. Today I came with anointing. Yes. Yes. I came with the spirit of God. I receive. Now which can stand this anointing? Oh, yes. Hakuna adui atavumilia upako huu. Lazima wakuachie. Oh, yes. Carry on my mother. Wamefika mpaka huku mwambie ndio. Ndio. Ukisikia unakwambia umeanza waambie ndio. Ndio. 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 Yes. Today is set anointing. Yes. Kila aliyeshika mali zako. Oh yes. Atazitapika. Azitapike. Amemeza mali.
mahali hazitapike, hatatapika, hazitapike kula nyuma, hazitapike hatatapika, hazitapike kula nyuma. Yes, hatazitapika, hazitapike. Weka mkono wako tumboni. Yes. Sema kila aliyemeza mali zangu, kila aliyemeza mali zangu hatazitapika, hatazitapika katika jina la Yesu. Prophesy, prophesy, hatazitapike. Hazitapike. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hazitapike. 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 Kila aliyemeza mali zangu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu anakuona wewe ni jiji sio kijiji. Mungu anakuona. Don't die as a village. Wewe ni kijiji, ni mji. Wewe ni jiji. Amen. Wewe ni jiji. Amen. Mwambie jirani usife kama kijiji. Usiwe kama kijiji. Wewe ni jiji. Wewe ni jiji. Nani anakataa? Nani? Nani anakataa? Nani? Nani anapinga? Nani? When God says yes, nobody can say no. Huwezi kumshusha mtu aliyewekwa juu na Mungu. Amen. Huwezi kumtazamia chini mtu aliyepandishwa na Mungu. Amen. Mungu akisema ndio kuna atakayepinga. Amen. Kaa chini mwana. Amen. Kuna watu wanakufa kama kijiji. Teachers, mama bwana. Sitaki kufa kama kijiji. Mimi ni jiji. Amen. Mama angu ana kauli moja anasema hapa Mbalizi. Nikivaa tu nguo anasema atakuwa ni mtoto wake huyo. Nasema mimi ni jiji. Mimi ni jiji. Fanya hivi, mimi ni jiji. Amen. Mimi ni jiji. Fire! Fire! Unajua kuna vitu vidogo tu ukivishikilia vinaanza kukufanya wewe jiji. Amen. Sio kijiji. Mama Dan usife kama kijiji. Amen. Hebu kijiji kiache hapo. Amen. Kuna mfano mwingine unachukua. Tuliomba maombi ya siku 21 ya Daniel. Washangaza akili zangu Bwana wangu, yale utendayo kwangu yanashangaza. Angalitangaze habari zako Bwana, na mataifa yote yakutukuze. Akiza binadamu sinaweza kusema kwamba Mungu hayuko, lakini yeye yuko. Nimemuona baba yangu. Yelelele. Babaki ya Mungu. Hey, mama. Babaki ya Mungu. Oh, mama. Babaki ya Mungu. Baba. Babaki ya Mungu. Babaki ya Mungu. Hey, baba. Babaki ya Mungu. Baba. Babaki ya Mungu. Mungu wana kuweza. Mama mama. Babaki ya Mungu. Babaki ya Mungu. Ya Mungu. Hey, baba. Babaki ya Mungu. Oh, baba. Kwenye mjiwe. Sasa hivi haumuoni. Unasema amepoa.